Asa tuambie wenzetu wakitoka Eldoret wakitoka Bungoma. This time round, mutuachie sisi wenyewe. Sisi wenyewe tuchague, hii ya chini, hii yetu ya chini, hii ni yetu. If we get it wrong again for another 10 years, watu wa Trans Nzoia, mutaachwa nyuma na Kenya nzima. Sababu mimi najua ugatuzi umebadilisha Kenya kona zote. Musiachwe nyuma sababu ya uchaguzi mbaya. Sababu tukichagua vibaya ni sisi tutaumia. Raila atakuwa nakaa na mama Aida kule Bondo anakula vizuri. Lakini sisi watu wa Trans Nzoia tunafanya nini? Tunaumia. Ruto atakuwa nakaa na mama Rachel kule Sugoi anakula vizuri. Lakini sisi watu wa Trans Nzoia tutakuwa tunafanya nini? Tunaumia. The decision you make today will make a difference in your lives and in our lives. Jamani, muko tayari tuamue pamoja? Muko tayari? Yale maneno ambayo yatafanyika kule juu kwa national government, wala ambao wanawania urais, hao wakichagulia, nimewaambia wakichaguliwa rais, anakuwa ni property wa taifa. Atakuwa ni national, symbol of national unity. Ni rais wa Kenya wa county za 47. Kwamba ukitoka hapa Endebes, uchukue bag, wende kuona rais kama ni Ruto kule Nairobi. Utamwona? Itawezekana kumwona? Utawekwa kwa pingu, utapitia kwa selu kirudi hapa. Lakini kama unataka kumwona na atembea, so unatoka tu hapa na kwenda kumwona hapa Kitale?